Kwa majina naitwa Irene Semistocles Lugakingila, ni artist coordinator wa Bahati Female Band, na leo ningependa kuzungumzia Nisamini project. Hakika leo tupo kwenye Nisamini listening part, lakini ningependa kuzungumzia mradi wetu wa Nisamini project. Mradi wa Nisamini project ni mradi ambao Bahati Female Band tumeweka mahususi kabisa ni katika kutetea haki za wanawake na watu wenye ulemavu kwenye sanaa. Huu mradi ni hususan tunaenda kufanya hapa Tanzania kwenye mikoa mitano ikiwemo Dar es Salaam. Hakika tunaenda kusema kwamba je, ni namna gani haki za watu wenye ulemavu zinavyoweza kuchukuliwa, je, na nafasi zao katika jamii na kwenye sanaa zikoje, hususan katika miundombinu. Tunaangalia miundombinu ambayo si rafiki kwa watu wenye ulemavu. Ukiangalia Bahati Female Band ni bendi ya wanawake ambao tumejikita watu wenye ulemavu na watu ambao sio wenye ulemavu. Kwa hiyo tukaja hii na idea ya Nisamini project ni kuchochea au kuleta mabadiliko chanya katika sanaa na watu wenye ulemavu, kujua haki zao, kujua wanafanyaje kazi, je, miundombinu serikali au jamii inawachukuliaje watu kwenye sanaa. Kwa hiyo tumetumia sanaa ili kuleta mabadiliko chanya na kuleta haki za watu wenye ulemavu kwenye jamii yetu au nchi yetu ya Tanzania. Mikoa gani ambao mnatarajia kufikia? Kwa sasa hivi Nisamini project tutaenda kwenye mikoa mitano ikiwemo Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Dodoma. Nini hasa mnaona sasa? Tulichokiona kabisa kwamba tunaamini kwamba hizi haki za watu wenye ulemavu kwenye sanaa hazichukuliwi kiukubwa, pia na miundombinu sio salama kwenye ufanyaji wao kazi. Tukiangalia hospitalini, tukiangalia kwenye hizi festival, tunaangalia miundombinu sio salama, watu wenye ulemavu pia kuparticipate kama wajihisi kama wengine. Kwa hiyo hii Nisamini project au Bahati Female Band tumeona hii ni vyema sisi kama wasanii ambao tunafanya wa kike, na vile vile pia kuongelea haki na kuweka chachu katika kujenga miundombinu ambayo ni salama kwa watu wenye ulemavu. Wito wako sasa kwa Tanzania ambao wamekuwa lakini pia wanatamani kushiriki kwenye kitu kama hiki? Wito wetu sisi kwa Watanzania, kwa sababu hii Nisamini project ni project ambayo ni ya Watanzania au ni ya jamii kiujumla. Wito wangu kwamba watushike mkono, waungane na sisi katika hii mikoa ambayo tunaenda tunavyofanya kazi. Naamini wananchi wako na sisi na Bahati Female Band, lakini kwenye hii project tunaomba mawazo. Ukiangalia kama tumetengeneza nyimbo katika namna ya kuelimisha jamii, lakini pia tunaomba mtushike mkono, tuungane kwa pamoja. Vile vile pia serikali nayo iungane na sisi Bahati Female Band kwenye kupitia hii project. Naamini kwamba sisi tumeanza, wengine washaanza, lakini pia ni shughuli endelevu. Sio kwamba project tumeianzisha basi inaisha, hapana. Ni shughuli endelevu ambayo kama tutaiendelea. Kwa hiyo tunaomba kwamba ushirikiano uwe mkubwa sana kwenye jamii pia na serikali kwa ujumla. Historia ya Nisamini project imeanzia vipi, yani msingi wake? Okay, historia ya Nisamini project tukianza kwenye Bahati Female Band kama nilivyoeleza mwanzo, ni bendi ya wanawake ambao tumechanganyikana, watu wenye ulemavu na watu ambao sio wenye ulemavu. Tukiangalia zile changamoto ambazo sisi tunapitia wakati tunaenda kufanya show au wakati tunaenda kwenye huduma za kijamii, kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia kwa wenzetu ambao wenye ulemavu. Tukaona kwamba ni vyema sisi tutumie sanaa yetu kuleta mabadiliko chanya, kuongelea hivi vitu ambavyo huenda wengine hawavioni, lakini sisi ni project ambayo tumepitia hivi vitu kama miundombinu sio salama na haki za watu wenye ulemavu kwamba hazizungumziwi kiuwazi na kiuhakika. Kwa hiyo Bahati Female Band kwamba sisi ni mashuhuda kwamba tunafanya kitu ambacho pia sisi kimetugusa, kwamba na sisi tumo, maana yake kwamba tukiongelea hii miundombinu sio salama, tukiongelea haki ambazo sisi pia tumepitia, kwamba kuna haki ambazo sio tulizikosa kwa wenzetu ambao wenye ulemavu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatutouch na kimetugusa sana, tunafanya kiuhalisia zaidi. Bendi ndio ilianza kwanza au project ilianza kwanza? Bendi ilianza kwanza kama nilivyosema mwanzo. Bendi ilianza kwanza, ilianza Bahati Female Band, ilianza bendi ambayo ni ya wanawake, idea sisi wenyewe pia waanzilishi tulikuwa ni wanawake. Kwa hiyo bendi ilianza, na kadri tulivyokuwa tunafanya kama nilivyosema mwanzo, hii project imekuja kiuhalisia kwamba tumepitia changamoto. Kwa hiyo zile changamoto tukazileta, tukasema kwamba hizi changamoto tusichukulie tu kwamba tuongelee tu changamoto, ila tuichukulie ni kwamba ni project iwe endelevu, tufanye kwenye namna ambayo kuelimisha. Kwa hiyo kama kazi yetu sisi ni kuelimisha na tumetumia sanaa katika njia ya kuelimisha, basi ndio maana ilianza bendi nzeni tukaja hii Nisamini project. Bahati Female Band kwa sababu tunaelimisha, sisi hatuna mipaka kusema kweli. Sisi tunafanya nyimbo zote, aina zote za nyimbo sisi tunafanya. Tuna dance, kila kitu. Bahati Female Band kwa kweli tuko full package. Ukija kwetu kuhusu sanaa hakuna kitu ambacho utakosa. Kwa upande wa wanaume ambao pia ni walemavu wanahusika au
female imekaa kwa wale ambao ni wanawake tu peke yake? Hapana, kusema kweli, na wanaume pia wanahusisha. Tunaamini kabisa katika kumnyanyua mwanamke basi na mwanaume pia hakosi, au kwenye kumnyanyua mwanaume pia mwanamke naye hakosi. Kwa hiyo sisi tunafanya iko kwenye namna moja. Bahati Female Band ni bendi ya wanawake, lakini pia tunashirikiana na wanaume kindakindaki. Ukiangalia kama wakufunzi wetu pia ni wanaume. Tuna wakufunzi ambao wengine wanakuja kutufundisha namna ya kutengeneza muziki, wengine wanakuja kutufundisha namna ya haki za watu wenye ulemavu. Je, mnaweza kuishi nao vipi? Je, mnaweza kufanya nao vipi? Kwa hiyo ni namna ambavyo unaona tunashirikiana nao vizuri sana, na wanaume wapo kwenye bendi, lakini wapo kwamba sio kwamba tumewaweka nyuma, hapana, wapo mbele wanatusaidia. Kwa hiyo tuko 50-50, ila ni bendi ya wanawake na wanawake tumesimama, ila wanawake ndio tunaendesha gurudumu.
Hawa ni watu ambao wanaimba, wanamuziki, lakini wanaweza kufanya zaidi na zaidi. Kwa huu ni mfano, lakini hawa wataenda kuwa walimu wa watu wenye ulemavu ambao wako mashuleni, wataenda kuwa mfano kwa watoto ambao wako mashuleni, wataenda kuwa mfano kwenye jamii husika.